kazi iko namna gani? Sasa hiyo kazi ndio naona, yani iko na visirani visirani. Haiko hivi vizuri. Makosa baada ya nyingine. Na sioni makosa yenyewe. Sasa hiyo ndio problem yenye ninaona huko. Ulikuwa umefikiria kurudi nyumbani? Sasa kurudi nyumbani ndio sikuwa nimefikiria, kwa sababu kitu yenye ilitoa huko nyumbani ni watoto walikuwa wamefika mahali wamekaa kwa nyumba. Nikaona hata nikikaa na hao watoto kwa nyumba hakuna venye nawasaidia, kwa sababu mimi mwenyewe nilisoma nikafika class 8. Kufika class 8 baba yangu si atakuwa na hajiwezi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Bradanga alikuwa na shida zake, hakufanya class 8. Sasa ikawa mimi ni sasa sikuwa na saizi. Sasa ulikuja kutafutia watoto? Nilikuja nitafutia watoto wasome angalau. Tulia kwanza. Look at this. Wewe utaona ni kisirani. Lakini katika spiritual world kuna mtu amesema kazi. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Sema naweka hii mkono kwa damu ya Yesu. Na kwa kazi yangu ninafuta hiyo X. Ninaondoa X, naweka tick. Mpe Yesu makofi mzuri. Mzee wakati alikuwa nyumbani, nilikuja nikaota amekufa. Unajua wakati nilikuja tulielewana na yeye, kwa sababu mimi hata kukuja hapa ni sister yangu ndiye alinielekeza nikakuja hapa. Sasa wao ndio walikuwa wanasema kama uko nyumbani na hauna vile unafanya, tukikusaidia hata leo hatutakusaidia miaka yote. Kuja huku kama mnaweza kubaliana, ukaweze kukuja huku utafute mahali kwenye unaweza kufanya kazi ukaweze kufanya. Ngoja kwanza. Ulisikia alisema wewe utatuweza, sisi ndio kuse. Na huyo mzee tayari tumemalizia. Alipokuwa akiongea hapa, look, listen to what she's talking about. Okay. Kisha Isha. Sawa. Bwana tulimaliza. Bwana mlimaliza? Kwisha. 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 Nini kile? Wewe ukimwona na nguvu. Kwisha. Kwisha. Sasa Bwana kwisha. Atu atu huyu ndio kusema. Ati huyo. Atu huyu. Ndio kusema wewe. Ndio kusema. Ndio kusema. Hey. Okay. Wanadamu wanasahau. As she was talking, the demon was talking here. Alisema, wewe unaona anatembea na tayari tumeua. Unasikia already kwa akili walikuwa shaleta ndoto. Already akaona akiwa amekufa. Ati wewe unaona anatembea na kumbe. Wiki ile ingine, kuna msichana niliombea hapa. Akasema yeye pale mbele, hakuona mtu. Aliona kaburi. Yeye mnaona mtu, unafikiri mtu anakuona wewe ukiwa mtu umekaa kwa kiti. Lakini kwa akili already demon already imeshafanya hiyo ni kaburi. Hiyo tayari amekuuza. Already umezikwa. Spiritual things are stronger than physical things. Tulipomwombea na tukafungua huyo mtu pale, hiyo yote ikaisha. Wa. Nimewapatia funguo. Kile mtafunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni.